الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ndugu zangu waislam kokoso kumkupatikana basi namnamsani kwa ramsa ya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya ramsa ndugu zangu waislam yero na chisimire dua muhimu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aikandire mwe Qur'ani, dua ambazo zi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aletire mwe Qur'ani inojero chukunga chisimire niyo muhimu sana kuliko zi dua zose ambazo zi mwe Qur'ani. Na dua hiyo ndugu yangu Muislamu, kuimanya dua hiyo, kuihifadhi na kila mara wailombeza. Lakini jero na chifafanue ili upate kumanya undani wa dua hiyo mbwani. Allah Subhanahu wa Ta'ala si dua mpya mara isipokuwa ni dua ambayo ukuidaima chiro na msi wailonga. Lakini ifahame undani wake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana waqina adhaban nar. Subhanallah. Rabbana Mwenyezi Mungu atina fi dunya hasana, chinge vedi katika dunia, chinge vie ambavyo vedi umbile katika dunia yako. Wa fil akhirati hasana, na neva chineza akhira na ya rabbi, chinge nazo zia zedi na zaidi. Chukuombeza akhira chuo ndugu zangu salamu mbwani ni janna, na chamnombeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Somo chinga chochose chia ambayo isipokuwa ni janna, na waqina adhab an-nar, na tiokowe katika na moto wa nari ya jahannam, wali iyadhu billah. Ndugu yangu Muislam, dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba vitu vedi sana, na akhira kaumba vishindire. Kwa hiyo va dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala achigamba vilombezeni, na va akhira navo viombezeni, na muombezeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amokoeni na nari ya jahannam. Akhira ndugu yangu Muislamu chaombeza janna, Mwenyezi Mungu akachinge janna chinabwira na akhira. Na dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achinge via vedi ambavo aumbire na chichigoke chinanavo chivipate katika dunia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, dua ino kila mara kuilombeza, yonekana maana yake huimanyize, lakini nevajero unajinga katika klipu ino ya kwangu ya jero, basi numanye maana ya dua ino na mbwani, umuhimu wake mbwani, ya gambavi hii dua ino. Kwa hiyo jero ndugu yangu Muislamu, somugo kemchoyo kwa kuishi ya klipu ino, ili wayona wafaidike, wamanye dua ino wakalombeza kila mara kumbe nambuli, ambazo zinamwire vino. Lakini na wakazi miss, na wakazi kosha kuthimanya, lakini jero neva wanapitia katika klipu yangu ino, ambayo na waifahame na waimanyi idua ino ya gamba mbani na undani wake mbani idua ino. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jero na kuleka na klipu ambayo ya Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasanata waqina adhaban nar. Chimnombeze Allah Subhanahu wa Ta'ala achinge vedi va dunia, na Mwenyezi Mungu achinge vedi va akhira, na achiokowe na nari ya jahannam, wali iyadhu billah. Fajazakallahu khairan jaza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.